pode. Só acho, supor que ele vai chegar e pensa assim, né, cata de tal, né, ó. Só eu aqui na balança, assim, que se tá, ó. Vou dar um cálculo de tia, interesse. Falta o estado aí com o pesador, né, aqui na Chico. Chico é quando limpei a tal, um bilhão da deu, ele vai de valeu. Cristo, moça é a minha caiaque, 20. Só sei indo para na cafilota cair, é. Pesa itatoka wapi? Ama nili investi. Nili kaumia. Eita. Eita. Tunafunga siku na 80 tao. Aina noma, aina noma. Eita. Wanipigia wale watu wanilete ka drink. Hato wazi. Oh, deliver. Nini unaingia hivyo kwa wenyewe pia wewe? Mazuri. Kwanza kuteka mazuri. Mazuri sitaki jua mimi wapi nimekaa hivi. Mazuri nini nimekupata? Mazuri utakulipenda ndo yako? Eh? Leta ombi nilikukopesha. Ndio nikaa mkulipa. Sasa sipi sasa. Ah. In fact hata mimi kwa taka sasa hata niongezee tu iko ni 30. Say iko at least 30. Aki mazuri mbao niko na emergency nyingine. Sasa nikupe umeshindwa kulipata ombi. Nikupe 30 tao. Sina jua tu ile ngori yenye nilikuwa nayo. Sasa hivi mazuri, sasa imagine zile dawa zenye nilikuwa nimeenda kubeba hata bado ile bado haijatosha. Haki na nivu na jua tu hizo dawa mazini expire. Sasa hizi na do. Hadi mimi nimetry kukuambia, nimetry kumake ma calls mazee hizo vitu zifike. Wewe usianze kulia hapa buda nini? Mazee bado sasa hizi na do, sasa ni kubaya. Na kukusaidia. Hadi mimi mazee wewe pekee mazee ndo nategemea. Sasa sasa hivi kunaona aibu. Wacha, wewe ni gani juni? Wacha ndapiga pigi ya wacha. Wewe kumka mazee, kusina kukaja jana mazee na kukwitu hata watu wacha kula mazee. Haki mazee mbao niko na mashida zingine. Ah, so atikia hata hapa balu wacha. Hata imagine lo sija kula. No, hata imagine sija kula, imagine. Haki mimi mbao mazee nimefika tu mali. Mi hata naona tu nika nimefika mbao. Mbao kwanza kuni hapa muda. Mi nako biadi bi kila sana sike nika hata kichwa tu inanyo. Haki mbao, izio mazee kuzi mazee niko. Mazee six, ningekuwa na do. Mazee ninge kuwekea. Mijaribu tu kuoneka uta kama tu mazee unaweza pull strings mazee. Aki aki wewe ndio. Aki mazee please bawa atakani kupiga. Atakina kupiga hadi magoti kubwa. Mkaenda ukaombe. Ah wewe do hivi. Bawa kiziniache hivi. Aki tafadhali. Ah wewe do hivi. Nimekunda kwa chwani. Niko na chwani. Chwani inaweza kusaidia. At least kule. Nitakutumia chwani. Sawa. Ah wewe. Buda endo kabaita. Bauna juu ya kio chwani, unajua tu hezi tosha. Wewe wacha hizo. Hai sina doo, sina kwambia sina. Wacha basi Dubai kuso na chwani. Ah, wewe doo, by June. Fanya hivi, by June. Nigea di June, wacha nionekana naweza kukupea mali. Nika bazi ya tesu miangu, nipati ya takani ita umbi. Sina doo. Bazi ya tataomba. Sina doo. Oh, please usinyache. Enda kuhulesha ilo kwa pale chini. Anda kuhulesha ilo kwa pale chini. Na ukimget, ebu nikol neeza kupea nyata ITV yangu. Oh, sijali, nda kusort kesho. Kesho, sawa? Aki mbukudu, aki mbukudu. Sina do. Nige kuhuza neeza kunyuma pesa mimi? Pao. Sina do. So, nifungie tu wapu kishia. Kazi sawa sani hapa ya na dhani sijui ye ni akita hapa ati mbaka anipigia magoti ya malia. Nonsense. Ini upuzi na gani. Mbao please, mbao please. Taki tao, umeshindwa kulipa tao mbili, taki tao. Itawea itu. Niko naangalia si kukoda food na drinks manze. Kaniwete hapa kamunyweso na kakuku. Lakini nilioda vitu saa ngapi? Kuku na kinywaji. Kwani hamna system? Hamna system hapo hivyo kwenyu? Kuku full. Ni nini inawasumbua? Si mko mletea hapa chini? By the way, sitaoda na nyinyi tena. Nimekaa hapa 2 hours nangoja kitu na baina pesa yangu. Msipuleta in the next 20 minutes by the way mkule.
na mniambie ni how much ni walipe. Nonsense. Ah, nani? Mahali ambao mbao mbao.
lakini nimemchangia. Yeah, at least nimefanya kitu. Binadamu wanakuwa grateful. Hii nimemchangia hiti tao. Hino jo nigempea 30 ngepo na mese. Hali nomba tu 30 tao yani. Hini mbona iza kufajua 30 tao.